Yes, tunaye DC wa Insta Mwijaku kama kawaida na amerudi safari na wanaume TMK. Ni Juma pamoja na Inspekta Hawana. Mwijaku, tuambie kuhusiana na kitu gani ambacho pia ulikiona zaidi. Unajua tuna wasanii wengi wa muda mrefu ambao pia wamepotea kwenye industry. Labda tuelezee kuhusiana na jinsi ambavyo pia kimekugusa zaidi kumrudisha Inspekta Hawana pamoja na Juma. Kwanza kilichoniumiza maisha yao. Walikuwa walevi, wachafu, hawatambuliki. Nilikutana nao siku moja Inspekta, nimekutana Wananuka, jasho la kwapa. Nikasimama nikasema, wakati nipo Kigoma Kazura Mimba kijijini, nilikuwa nampenda huyu msanii. Ninunua albamu zake. Kumkuta hali ya uchafu Wananuka, yani nimekaa naye hivi kwapa limeloa. Nikaingia woga, nikasema no. Maneno ni ya kweli? Ni kweli, nilipokutana siku ya kwanza. Ni kweli. Inspekta anakaa Kigamboni. Kwa ile hali nilokutana nayo, nikasema uwezo sina. Maana sina cha kufanya. Sina cha kufanya kwa sababu uwezo sina. Kumsafisha mtu mzima kama yule ni hela uwe nayo. Nikaa naongea na watu. Huyu bwana Gaza ni kijana mdogo, naye aliwahi kulia Temeke, kisa hivi Temeke. Ana hela. Nikamfuata. Siku tumekutana tunapiga stories za kawaida tungaga. Nimekutana na Inspekta bwana na Juma wachafu. Wameacha kuimba, walevi. Tunafanyaje? Gaza akaambia Mwijaku, mimi kabla sijaondoka Tanzania nilikuwa shabiki mzuri wa watu. Una hakika unaweza kuwapata? Gaza zamani alikuwa anakaa Temeke, sasa hivi anakaa Baribichi, ana hela. Kabla kuondoka Temeke alikuwa anakaa Temeke, bandari kule. Umeshapata? Baadaye akaniambia unaweza kuwapata? Nikamwambia mimi nitawapata, nitatafuta namba nitakupa. Nikatafuta namba nikampa. Baada kumpa namba yule akawatafuta akaongea nao bila mimi kuwepo. Baada kuongea nao wale mabwana, kwa cha kwanza walivyokuwa wewe wakaomba simu. Wote walinunuliwa simu iPhone. Inspekta, hebu toa simu yako ile iPhone. Ngoja itoe. Wewe itoe na kuomba. Nunuliwa macho matatu naye. Na kuomba. Ngoja itoe, wewe itoe basi. Asitoe kitu elete. Umeona? Wote nunuliwa na Gaza. Wote Gaza akasema ngoja nanunulie simu. Mimi nikamwambia jambo zuri. Mshapata? Akawanunulia. Mshapata? Mpe. Akawanunulia wote wawili simu. Cha pili nikamwambia hapana. Simu haitoshi. Wekeza. Akawapa hela. Wote wakaenda kwanza kujipumzisha, wajua kujitakata kwenda saluni. Soma na Inspekta alivyo. Amenyoa hivi na hivyo akapelekwa. Baada ya kumaliza tukaenda kwa ile sehemu anazolala zikawa chafu. Akasema hapana. Bwana Gaza akatoa tena hela akapiga full furniture za ndani za chumbani. Pale ndo akasema sasa tunafanyaje? Wakawa sasa hawana cha kufanya. Mimi ndo nikamwambia waambie waanze na nyimbo yao kubwa ya zamani. Nyimbo yao kubwa ya zamani ndo akafanya mzee wa busara Simu akaja nayo. Kwa hiyo huku kuja kote ni kwa sababu ya mimi kuchukizwa na namna nilivyowakuta. Walikuwa kama wazururaji. Wewe umeona Inspekta suti alopiga? Okay, sawa. Wakati kwenye press wanazungumza wanasema baada ya kuwataka kwenye mitandao ya kijamii walikasirika sana. Na ilifikia hatua pia walikuwa wanataka kutengeneza mazingira ya kutaka kukuteka wewe. Jinsi ambavyo mara nyingi Mwijaku ukiwa wazungumzia sana watu maarufu kama hawa, maisha yako yakoje wakati mwingine? Unapata simu message za watu kumind kuhusiana na situation kama vitisho kama? Sasa tatizo langu mimi hapa, mimi na watu, alafu mimi sio mnyonge. Yaani mimi tukishindwa na kihali cha kawaida narudi Kigoma. Unajua Kigoma tulivyo. Yaani mimi tutashindana kisheria. Ukinishinda kisheria, napiga simu kwa wazee, nakupa wiki zako 2 basi. Yaani sio mambo ya kishirikina. Sio dua. Ukisema ushirikina mimi ni dua. Naambia wazee niombeeni dua, kuna mtu simuelewi. Wanapiga goti. Inaonekana kama ni kutokuwapa heshima yao kina Inspekta na Juma kusema wachafu Wananuka makwapa na nini. Jamani, tupo kwenye kujenga. Huyu mwandishi kaniuliza mzizi ulianzia wapi, si ndio? Kwa nini mpaka leo nimekaa nao meza? Ulitegemea iko siku mimi nitakaa na Inspekta na Luten pale kwenye meza? Unajenga unadhalilisha. Si dhalilishi, nasema nilipowatoa. Kwani yule mwimbaji wa injili anaimba nimetoka matopeni topeni. Kwa nini usiweke wazi? Tunamficha nani? Kwa nini tusiheshimu uwekezaji wa Gaza kawatoa matopeni topeni? Ni wimbo uliimbwa huo. Kwa nini tunaficha? Kwa sababu mnapowaficha watu kama hawa hatawekeza sehemu nyingine. Huyu Gaza leo akionekana nyinyi mnadanganya Inspekta na hela.
ndio kafanya project, mnaharibu. Huyu hatopata nguvu ya kuwekeza. Lazima tukubali Gaza amewatoa matopeni topeni baada ya mimi kumpa taarifa. Tusifiche. Nyinyi mlikuwa mkiitwa na Inspekta Juma cha mgenda nyinyi. Semeni kweli. Shikeni adabu yenu. Naenda vizuri. Nauliza nauli mafuta. Leo hapa mmepewa na Gaza kila mmoja $600,000 waandishi. Hamjai kufanya press mkapewa $600,000. Kwa mara ya kwanza tutake radhi Mwijaku. Tutake radhi. Mike waandishi kwa tutake radhi kwenye mike. Mmepewa $600,000. Tutake radhi. Tutake radhi. Gaza. Ile Gaza na hela. Mwijaku tutake radhi. Interview haitaendelea mpaka tutake. Sawa, isiendelee. Najua nyinyi mmetaka kuwadhulumu wenzenu mnafanya. Naongea uongo, tutake radhi. Mmelipwa $600,000. Huo ni uongo Mwijaku. Sawa, mimi najua ile. Tutake radhi Mwijaku. Una uhakika gani sisi tumepewa $600,000? Mimi nimeona budget iliyoandikiwa Gaza tajiri. Si labda mmezulumiana, lakini budget iliyotoka kwa tajiri Gaza nimeona kila mwandishi $600,000. Mwijaku kwanza tutake radhi kabla tuendelee. Mimi naangalia budget iliyotoka kwa Gaza. Sawa, kabla tujaenda zaidi tunaomba kusikia comment yako kuhusiana na hili. Hivi nadhani kuna album 2 zimetoka ni EP ya Mbosso na album ya Harmonize. Na mimi pia umeisikiliza vizuri album ya Harmonize. Of course, mimi ni shabiki wa muziki mzuri siku zote. Tuambie kuhusiana na comment yako kati ya EP, ni ipi ambayo pia umeiona ina angalau unasema kweli ni EP ya Mbosso EP zote zimetoka lakini sio za kuvuka boda. Sio za ushindani za international. EP ni moja na album ni moja. EP moja, album zote ni za ndani, sio za ushindani wa nje. Ninaposema sio za ushindani wa nje, Mbosso ametoa EP lakini amebezi kwenye maadhi ya pwani. Ambayo ni nzuri lakini kwa ndani. Piano ile ni ndani. EP ya Mbosso haifiki nje ya nchi, haiwezi kwenda kucompete. Huwezi kwenda kucompete na nyimbo kama ya Kiss Daniel aliyoitoa. Huwezi kwenda kucompete na nyimbo kama alizotoa Techno sasa hivi nyimbo yake anayotoa hiyo. Hawezi kwenda kupeleka kwenye ushindani ule. Wale wamefocus international. Ni sawa kama leo uambie Yanga wakashindane mashindano ya nje ya kimataifa. Wakati wao ni wa hapa kama Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo ulitaka sound yao iweje? Of course lazima wangebadilisha. Mshapata. Kwanza wiki doa la kwanza kwa Mbosso. Tayari katika EP yake kuna nyimbo imekopiwa maudhui ya mtu mwingine. Tayari kwenye qualifications za kushindana kimataifa huna hapo. Kwa hiyo album ya Harmonize sio nzuri. Ya ndani kaandika mashairi yale ya zamani ya msuto. Unajua mashairi ya msuto ni nzuri kwa ndani, sisi hapa unaweza kukaa ukasikiliza. Nimesema ni album yake ya mwisho ya Kiswahili. It depends sasa utaendelea kuwepo. Yaani hata mimi naweza nikasema leo ni mara mwisho kufanya press hayati. Lakini ita depend nitaendelea kuwepo au ndo nitarudi kufanya press kwenye guest. Kwa hiyo nini kwa Harmonize? Unaweza kwa jambo, lazima jitihada zende na nia yako. Yaani umejipangaje kwenda kwenye nia. Unajua wewe unapokuja hapa unapofanya kazi. Mimi hapa naombewa na mtoto wangu, mke wangu, mama yangu, wakwe zangu, ndugu zangu, wadogo zangu na marafiki zangu wanaozunguka Gea, Husna Abdul, Jose Mara, wote ninaofanya nao kazi wananiombea kila siku. Sijui unanielewa? Wananiombea kila siku. Sasa wewe naye kuna watu wanakuombea au wanakupalana? Ana ndugu, kwani ana wazazi na ndugu zake? Ndugu zake wasafi? Yaani ndugu unasema ndugu yako ni msafi, hana mafunyefunye. Tutajuaje kama wewe ndugu zako ni wasafi? Wasafi nimewataja hapa. Tutajuaje? Ni wasafi. Tutajuaje? Sasa wapo katika sehemu vyombo vinavyohusika. Husna Abdul mtangazaji bora wa kike. Gea Habibu mtangazaji bora anatambulika na serikali ya awamu ya 6 na mpaka waziri mkuu kampa tuzo. Hao ni ndugu zako au wafanyakazi wenzako? Ni ndugu zangu, wao ndio ninafanya nao kazi. Unajua ndugu Harmonize wasafi. Sasa nabii wako wapi? Unaona sasa. Kwani Mwijaku, kwani wewe shida kabisa na Harmonize imetokea wapi? Kwa sababu nyinyi mlikuwa ni watu wa karibu. Sina shida naye katika wasanii ambao nawapenda. Una shida naye mpaka umeenda kumshtaki kwenye mimi hata wewe leo. Si hivi tunaongea vizuri? Mimi nasubiri ustawi watoe mane. Mimi hata leo tunakaa hivi tunaongea. Wewe ukifanya kitu kinyume na maadili. Yaani ukifanya kitu ambacho sio mila yetu na kupeleka kwenye chombo husika. Yaani wewe si hivi marafiki. Wewe fanya upumbavu wa kwenda kutazama nyuchi ya mama na mtoto kwa wakati mmoja, uone kama nitakuacha. Sasa wewe inakuhusu nini? Hainihusu, lakini mimi wanasema katika kwa imani yangu. Paswa kwenda kushtaki ndugu yake Kajala. Ndio nisikize sasa, kwa imani yangu Muislamu. Inasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Kwa Waislamu. Lakini lingine kwa Waislamu utaulizwa. Wanasema unapoliona jambo baya, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema unapoliona jambo baya liondoe kwa mkono wako.
ukishindwa kuondoa kwa mkono wako, likemee, liongelee. Na ukishindwa kuongea, lichukie, ila kuchukia ni udhaifu wa imani. Sikiliza, ukichukia ni udhaifu wa imani. Umeona katika Uislamu? Wewe Mwijaku mangapi umefanya ambayo pia yastahili kwenye msafi? Mimi msafi. Mimi msafi. Nina jambo gani baya nimefanya mimi? Sijawahi, haijawahi kutokea. Nisikilize nimalize. Mahakama imetoa jibu gani? Imenisafisha kunisafisha. Sema hapa na mahakama inakusikia. Mahakama imetoa hukumu gani? Manake wale ndo wanajua sheria, wanajua jibu hukumu ya mahakama imesemaje? Jibu hilo tu. Nitakupiga kofi. Jibu hilo tu. Mahakama imesemaje? Sawa, imesema hahusiki ndio. Bas, tulia, ishi hapo hapo. Tulia, nenda kule. Haraka usinivuruge, nenda kule. Huwezi kuingilia mamlaka ya sheria, chombo cha dola kile. Kimekaa pale kuhakika kutenda haki. Leo huyu, nataka niwaambie pia, huyu atazamwe. Unaikosoa vipi mahakama? We mtangazaji wa unatoka Bongo 5 unawezaje kuinyoshia kidole mahakama? Mahakama unawezaje kuinyoshia kidole? Yaani sijajua ujasiri au ndio nyinyi au kwa sababu ndugu yako ni kiongozi, kwa hiyo unataka kutumia kiongozi wa ndugu yako kuanza kuonyesha makuchako, si ndio? Tunajua una undugu na kiongozi mkubwa. Sasa unataka kumtumia kiongozi kwa sababu yeye ni waziri, amepewa nafasi na hii Bongo 5 anaifahamu, kwa hiyo unataka kutumia nguvu yako na kutazama